Rafiki hapa aanze kwenda kuambia wengine, aniambia kwamba mwezi kuandaa kazi nje. Hata Musa alikuwa amefanya dhambi kule Misri, na Mungu alimwambia huko ndio utaanzia kazi. So mtawaona wakiwa hapa wakianza kazi. Tusambie, tutaambie Mungu ni mkuu. Mungu hapa sasa, Josela kuna msichana anasema alikuwa pande zingine, amekuja hapa Kibode antiaka hapo ndio naona juu ya kutoa maji. Alikuwa ameogopa, nikaambia hapana, waende tu wakupe maji, ndio naona amebeba kwa hiyo. Asema baba yake kabla hajapanda mimea, anachukua kidogo anachanganya na maji ya huko na anapanda. Hali ndio hii. Anafikiria sasa, hii nyingine mnakuja mchoti wa maji, maji naponya watu wengi. Hii mmeshazoea. Lakini watu wengine ni maji. Kuna mzee mwingine Muislamu alikuwa ananiambia, bwana, hii maji ya Nineve na kundia, lakini sio tangi Nineve, naendanga je Brook River, nachota maji na wake hii natoka Nineve na wanakumia nyama. Nimeona na wasaidia bwana zingine cha kwa hiyo mzee. Kwa hivyo maji ya Nineve, mtu akisikia tu ni maji ya Nineve, hata mwili yake inabadilika. Eh, amen. Wakati nilikuwa ng'ambo, nilikuwa naitisha ugali kwa tu huko, nataka unga ya ugali kwa sababu ugali sasa ilikuwa ni kama natamani na sioni. So utajua tu umuhimu wa maji ndio kama hauko hapa ndio utajua umuhimu. Sasa hata niwashukuru nikasema mlinianza vita, sasa mmeniweka vizuri, hata records zangu mimi ndio scope Israeli zinakaa kwa ajili ya hii vita. Kwa mimi naona vita hii mimi nipata faida, kama wao wapata faida, hata wengine wenda Mungu wa viongozi simu wapigia hata vita hii. Ukiwa Mkristo, imani yako inaongezeka unapopitia katika majaribio. Mengine ni ya uchungu, mengine unapita upesi, mengine unakawia ndani. Lakini vizuri tuangalia kwamba majaribio yote si mabaya. Ni majaribio yanataka kututoa kwa level A kwenda level B. Ukiangalia hivyo, hata utaanza kusifu shetani. Kwa hiyo nasema shetani ameniingilia sana. Sema Mungu ako na mimi, na hata kama iwe ni shetani ni sawa. Mungu atakuwa kwenye nani na nitakuwa mshindi. Hapo mtaona kwamba maombi yenu yatakuwa. Na kuna yule roho wa utukufu. Kuna roho utakufa anayesaidia watu mnapomenyana na mambo ambayo ni makubwa. Na watu wengi wajui roho. Roho wa utukufu, roho wa Mungu mwenyewe ndio unapoteseka. Mungu anakuwa katika mateso yale, na ukimuitisha huyo roho, Biblia yenyewe inasema hakuna mambo unapita ambayo yanakushinda. Mungu hawezi kuruhusu ufanye mtihani ambao unakushinda. Kwa hata kama saa hii kuna kitu napitia ndani, uwe na imani utakuwa mshindi. Amen. Jambo lingine kwamba si wewe wa kwanza. Na kama wewe ni wa kwanza kwa vile jambo, so weke history. Ah, mnisikie kweli? Yes. Kama wewe, kama unaamini wewe ni wa kwanza, so weke history. Yaani wengine wakitoka kwa vile yako ama kwa familia yako watakuwa wanataja wewe, kwa sababu wameona vile umesimama imara na ukawa mshindi. Utaandikwa wewe mshindi sahihi kabla hujashinda. Kuna yale matoko tunashinda, lakini wakati watakuwa wanasema kweli, huyu mama alikuwa mtu wa Mungu. So, but we are now making kidogo kidogo. Juzi ni kataza wa wahubiri. Nikasema kwamba Biblia inasema ukimpa mtu hata maji kwa gilasi, maji baridi na anywe. Hicho kitendo cha kupeana maji kwa gilasi kinaandikwa mbinguni. Sasa so, nataka vitu vikubwa vikubwa. Hakuna, unaona hii masomo kidogo kidogo nakuja hii. Si kidogo kidogo. Baada ya mwaka mzima mtanisema, he, nilikuwa naenda shuleni siku moja, na Biblia inasema mwezi mzima. Yes! Kwa hivyo, ujue watu wajinga wanatafutanga mambo makubwa. Na ukishafika level yangu ya profesa, unatafutanga maneno kidogo. That's the difference. Kwa hivyo, mimi hii kidogo ya siku moja, kwangu naona ni mwaka mzima.
Na nyinyi sasa mnasema ati siku moja shule gani watu wanataka siku moja kwa mwezi. Alafu unadanganya tu mnakunua pesa na kushoka. Mimi ninaona vitu ndogo kama vitu kubwa. Hii mnaona vitu kubwa.